Kate Ngoge Alhamisi hii ndani ya show ya Gospel Hour anakupa double dose ya kufunga mwaka huu wa 2021 akiwa na wasanii wawili, msanii Phyllis Mutisia. Tunaomba, tunaomba, tuliza, tuliza bahari. Hatuwezi bila wewe, Yesu. Na msanii Minister Martin. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungu. Watakuwa live ndani ya show Bab Kubwa ya Gospel Hour this Thursday kuanzia saa 8 na kuendelea. Keep it tuned ndani ya Deliverance TV.